Wapenzi watazamaji wa IBM channel na ukuu wa Mwafrika. Jina langu naitwa Nico, nami ni African boy, nipo na mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Mwalimu, karibu sana kwenye kipindi. Ni muda mrefu sana umepita hatujaonana mimi na wewe. Kweli. Leo nataka tuzungumzie kitu kimoja. Kuhusu watu wa hovyo kabisa. Watu gani tena? Wale marafiki zako ambao unawapenda kila siku na wasifia hapa, sijui wanapiga Israeli, wanalipiga taifa la Mungu. Sasa kuna habari moja nimeisikia. Kwa umesema ni watu wa nini, wa hovyo? Watu wa hovyo kabisa. Sawa. Sawa? Mm-hmm. Maana nimesikia kwamba wao wamepandisha moli, wana ghadhabu kubwa sana. Wanataka kwenda kulishambulia taifa la Israeli. Makundi yote yale ya kigaidi yamejikusanya kwa ajili ya kwenda kulishambulia taifa la Mungu. Taifa teule la Mungu. Taifa teule takatifu. Usiposema takatifu tutagombana. Niambie ni kwa sababu gani? Ni takatifu kwako wewe. Lakini kwa watu wengine sio takatifu. Ndio maana unaona wengine wanaenda wanalivamia. Kwa sababu wewe ukisema takatifu, inakuwa ni taifa takatifu kwako wewe. Alafu nyinyi vijana ndio mna tabia mbaya sana. Na nyinyi vijana kama nyinyi hamna mchango wowote katika taifa nyinyi. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu lile kama ni taifa la Mungu, taifa lako ni la nani? Taifa langu la Mungu. Umewahi kuliombea lini? Mimi. Umewahi kufunga lini kuliombea Tanzania? Tunaomba kwa. Umewahi kufunga lini kuombea wakongomani? Afrika Mashariki. Wewe acha. Tunakemea pepo. Acha mambo yako wewe. Labda kama wewe. Sasa sikiliza. Unahitaji uwaseme vibaya tu kuwekea mikono sasa. Sikiliza nikuambie bwana. Hii yote unayosema sio ni kweli, makundi yamejipanga pale kulipa kisasi kwa Wayahudi kwa sababu ya mauaji yaliyotokea juzi ya kiongozi mkuu kabisa wa Hamas. Usiwaite magaidi hapana. Magaidi? Sikiliza, usiwaite magaidi. Umeelewa? Kwa nini? Ngoja nikuambie kitu kimoja. Nisikilize kwanza, alafu nitakwambia ugaidi ni nini. Na ugaidi, mtu anayetakiwa kuitwa gaidi ni nani? Tofauti, unajua wewe hapa una taarifa ambazo, yani unajua shida moja, wazungu wamejitahidi sana kufanya ukweli ukawa uongo na uongo ukawa ni ukweli. Lakini kama ile Biblia inasema mtaifahamu kweli na kweli hiyo itafanya nini? Itawaweka huru. Na ukishakuwa huru basi umekuwa huru kweli kweli. Hilo ndilo jambo la msingi sana. Sasa baada ya kuuawa kwa kiongozi huyu Ismail Haniye, kwa haya makundi yamejipanga. Sio makundi tu, lakini pamoja pia na taifa la Irani. Waajemi pia wamesema watalipiza nini kisasi, kwa sababu huyu kauawa, kauliwa Irani pale, imepigwa pale Irani. Ndio nilikuwa nauliza watu fulani. Kasema jamani, hii Irani iko salama kweli? Kwa nini viongozi hawa wamekuwa wakiuawa ndani ya Irani? Kwa sababu majenero wa Irani, unaanza na nani? Suleiman Qasim. Lakini na majenero wengine na wa science wengine wamekuwa wakiuliwa ndani ya taifa la Wajemi. Swali langu likawa, je, Irani iko salama? Kama iko salama, mbona viongozi wanauawa ndani ya? Okay, ayo tuyaache. Kwa hiyo baada ya Ismail Haniye kuuawa kwa sababu alikuwa amehudhuria kwenye sherehe za kuapishwa kwa rais mpya, ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 7, rais mpya wa Irani, kwa sababu kumbuke rais mpya, bana tunakumbuka yule Ibrahim Raisi alipata ajali ya ndege, ingawa wanasema Wayahudi alihusika. Wayahudi mwenyewe alikana akasema mimi sijahusika. Na kama ningehusika ingekuwa ni swala la kulipa kisasi, nisingeweza kulipa kisasi chenye matokeo madogo kiasi. Yaani rais wa nchi amekufa, Wayahudi anasema huyu taifa la Mungu. Nasema wasingeweza kulipiza kisasi chenye matokeo madogo kiasi. Sasa kama mtu kamoja tu. Kama mtu kamoja. Lakini kumbuka Biblia sasa nitampiga mchungaji kondoo atafanyaje? Maana yake ukimpiga kiongozi umemaliza kila kitu. Lakini wao wanasema ni kisasi chenye matokeo madogo. Sasa bwana Nico, mimi sikatai kuwa Israeli sio taifa teule la Mungu. Ila hii Israeli ya sasa, kuna wimbo naimbwaga, Kigoma ya zamani sio Kigoma ya sasa. Na Kigoma ya sasa. Haya, tuachane na hiyo. Sasa hili taifa la Israeli la sasa sio lile la zamani. Kwa nini ninakwambia hivi? Kwa sababu taifa la sasa, jamani mtanisamehe, wale wateuliwa nini ambao mnasema Israeli ni taifa nini? Labda kama unahitaji sala ya toba endelea. Sikiliza. Vije wale wanaosema kuwa Israeli ni taifa teule la nini? La Mungu. La Mungu. Nyinyi mtanisamehe. Lakini Benjamin Netanyahu ni vampire. Benjamin Netanyahu yule ni muuaji. Kumbuka, nielewe, nisikilize.
Na nataka unisikilize vizuri, usinipinge pinge tu. Kuwa na fakti. Bana wewe, nyinyi walokole mna shida moja. Mtu anapoongea fakti, nyinyi mnaanza kubisha kwa vitu ambavyo hata hamuelezei fakti, ila mnaanza kumbishia tu kwa sababu ya mapokeo. Mimi nimesema hivi. Sikatai kuwa taifa la Israeli ni taifa la Mungu, kwa sababu hata wokovu, pia wokovu wa sisi wa Kristo unatokana na taifa la Israeli. Hata Yesu Kristo alipokuja amue azaliwe, alizaliwa kupitia taifa la Israeli. Lakini kuwa taifa la Mungu haimaanishi kuwa wao hawafanyi makosa. Hilo sio jambo la kweli. Si kama hapo umenipata vizuri. Haimaanishi kuwa wao kwa sababu ni taifa la Mungu basi makosa hawafanyi. Makosa wanafanya, na makosa mmoja wapo ni hii uongozi. Maana tuongelee taifa zima, tunaongelea uongozi wa Benjamin Netanyahu. Yule jamaa yule ni mnyama, yule ni muuaji. Netanyahu yule ni vampire. Kumbuka zile familia zinakufa, lakini yeye anaona ni sawa umwagikaji wa damu. Hivi inakujaje akilini, umeenda kukomboa wa mateka wanne, unaua watu 300 na kujeruhi watu 800? Inakujaje akilini? Alafu nyinyi walokole mnasema, unajua pale ukiua Myahudi mmoja basi wale wengine watafidia. Kwani wale sio watu? Hilo ndilo tatizo ambalo linakuwepo ndugu yangu Niko. Kwa kweli wewe pamoja na ndugu yenu Netanyahu, nyinyi ni magaidi. Nyinyi ni magaidi. Tena mnatakiwa mshtakiwe kwa haraka. Ndio maana nikasema ukweli umegeuzwa kuwa uongo na uongo umegeuzwa kuwa ukweli. Sawa, turudi nyuma. Wazee wa Gaza, ni ukweli walichokuwa wamekifanya ile tarehe 7 mwaka jana ya mwezi wa 10 kwenda kuvamia Israeli, ile ilikuwa ni kosa. Sawa? Lakini wao pia waliongea wakasema hivi, walifanya vile kwa sababu Israeli wanashikilia wafungwa ambao ni karibia 7,000, wafungwa kama 7,000 wanashikiliwa na magereza za nini? Za Israeli, wa Palestina hao. Kwa hawa lengo lao lilikuwa ni kwenda kuteka askari wale wa IDF. Wakishawateka, wakija nao huko, alafu wailazimishe Israeli kuingia kwenye negotiation, kuingia kwenye makubaliano sasa, ili na wao wawe na sababu ya kumwambia Bwana, hebu achilia wafungwa wetu, alafu na sisi tukupe askari wako. Lakini bahati mbaya askari kuwateka haikuwezekana. Kwa hiyo na wale watu waliokufa pale, unaambiwa wamekufa watu si kama 1,400, baadaye ikapungua idadi ikawa ni 1,200. Ukumbuke ni kuwa Myahudi alipaniki, kwa sababu ingekuwa ni aibu sana. Taifa linalojulikana ndio taifa namba moja kwa ulinzi, ndio taifa namba moja kwa ushushushu duniani, leo hii wazee wa Gaza wameweza kupenya, wameingia na wamechukua mateka. Kwa hiyo mamlaka ikaamuru jeshi kushambulia, kuwaua wote hao jamaa walioingia kule. Mwisho wa siku wakajikuta wanaua mpaka nani? Mpaka raia wao wenyewe. Ndio ile idadi ambayo iko vile, kwa sababu hawa jamaa wao hawakuwa wanataka kuua watu. Kwa ni kile ambacho wao walikidai kuwa ni uonezi wa muda mrefu, kwa sababu hawa jamaa wa Palestina wanadai kuwa taifa lile ni la nani? Ni la kwao. Mpango wa haya makundi sasa, haya makundi ya hovyo ni upi? Usiseme makundi ya hovyo. By the way, kule wao wanachukuliwa kama wakombozi. Yes, wakombozi, kwa sababu wanapigania haki za watu wao, watu wa jamii yao. Ila yanakuwa ni makundi ya hovyo kwa sababu siku zozote zile ukianza tu kuenda kinyume na maslahi ya Marekani pamoja na washirika wake, basi wewe utapewa majina mabaya. Utakumbuka Colonel Muammar Gaddafi, tuliambiwa ni dikteta, tuliambiwa anafadhili makundi ya kigaidi, tuliambiwa kila jina baya kupitia nani? Huyo Colonel Muammar Gaddafi. Lakini je, ni ukweli alikuwa ni mbaya? Sio kweli. Isipokuwa tu ukiwa uko against, yani wewe umejitambua. Hata tuko tuongelea kuhusiana na Ibrahim Traore. Hivi tu punde wataanza kumuita huyu ni dikteta. Zile nini za haki za binadamu, shirika la haki za binadamu lilikuja likamshutumu Ibrahim Traore kuwa anatumia nguvu anaua watu, lakini anao dili nao ni manyangao, ni magaidi, makundi ya kigaidi yaliyoko kule. Kwa hiyo ndio maana leo hii wewe ukisema hawa ni watu wa hovyo au ni makundi ya hovyo, ni makundi ya kigaidi, ni kwa sababu wewe umemsikia Marekani akiongea. Lakini Hamas pale kwao hawachukuliwi kama ni kundi la kigaidi. Lakini hawa wameungana pia na chama cha Fatah, ambacho chama cha Fatah hiki ni kipo pale wapi, Palestina, ambacho ndio kinaongoza hiyo nini upande wa Palestina. Lakini Gaza ndio
chama hiki ni chama cha Hamas ambacho kimegeuka sasa kuwa hawa ni askari wapiganaji. Kwa haya makundi yamejipanga kwa sababu kwa nini hawa watu wamuue kiongozi? Lakini sio makundi, tumekuambia mpaka Waajemi wenyewe na wao pia wamejipanga. Alafu bad enough ni kuwa kuna midege ambayo haitokagi mara kwa mara Urusi, inayobeba silaha, imebeba silaha, imeenda Iran. Midege ile. Na ukumbuke Vladimir Putin alimwambia Marekani, nitawapa silaha maadui zako ili wakushughulikie. Kwa sababu Israeli, sio Israeli bila Marekani. Israeli, sio Israeli bila Ujerumani. Israeli bila Uingereza, yule sio Israeli. Marekani, Uingereza, Ujerumani, Umoja wa Ulaya, wakae pembeni, wamwambie Israeli haya pigana. Atapigwa vibaya mno yule bwana. Umeelewa? Kwa ndo maana nikakwambia Israeli ya sasa sio ile ya zamani. Ya zamani ilisaidiwa na Mungu, lakini ya leo inasaidiwa na Uingereza na Marekani. Kwa hiyo sasa kwa mpango huo kwamba tayari mheshimiwa Putin tayari ameshatia timu hapo na ametoa vifaa vya kivita. Na hawa wazee wa Gaza pamoja na makundi mengine na wazee wa Uajemi nao pia wamesema kwamba wanakwenda kupambana. Uwezekano wa Israeli kutoboa upo? Au uwezekano wa hawa makundi ya kigaidi kutoboa kwenye vita upo? Nani atashinda kati yao? Sasa Israeli by the way amekuwa kisumbuliwa. Yeah. Israeli sio taifa la kubeza. Ilo watu waweze kulijua. Yeah. Israeli sio taifa la kubeza. Lakini Israeli wenyewe pia wamesema wanawakaribisha kwa mikono miwili. Yaani ndio Israeli sasa wanachokiongea. Wamesema karibuni sana. Tunawasubiri. Tunawasubiri mkaribie. Yani hiyo haijawaogopesha, tuseme inawaogopesha. Kwa sababu Israeli sio taifa la kuchezea. Yeah. Maana haya makundi yapo na yanafanya kweli madhara yanatokea nani, lakini Israeli mwenyewe sio wa kumbeza. Watu naomba walielewe. Yeah. Kwa sababu ya vile ambavyo sasa unaona mataifa makubwa yako pale yakiwa yanambaka hapo na yakiwa yanamsaidia, lakini sio kwa Israeli haipigiki. No, Israeli anapigika lakini sio watu wako wabeza. Umeelewa? Kwa hiyo sasa ukiniuliza kati ya hawa na Israeli nani ataenda kupigwa, muda ndio utakaoamua. Hatuwezi kusema. Sasa wewe nyinyi mfano wewe, wewe si ni mlokole? Yeah. Wewe unasema taifa lile linalindwa na Mungu. Yes. Lakini wale jamaa wako vizuri sana kwenye masuala ya silaha, masuala ya ulinzi wa anga, masuala ya mifumo ya ulinzi, wako vizuri sana. Pamoja na kuwa wanamwamini Mungu, lakini bado wana nini? Wana vifaa vya kueleweka na vifaa vya kutosha. Kwa hiyo hilo ndivyo lilivyo. Sidhani, lakini maana wa Kristo tunasema Mungu ataisaidia Israeli, itafanya nini? Itashinda. Waislamu wanasema Allah ataisaidia Irani, itafanya nini? Itashinda. Sasa hapa pamekuwa ni kama ule mchezo ule wa unakumbuka swala anakimbizwa na simba. Simba anamuomba Mungu kwa anamkimbiza swala, Mungu nisaidie hiki kitoweo kisifanye nini? Kisiondoke. Yeah. Nikamate hii riziki. Alafu swala na anakimbia anasema Mungu nisaidie nisiuawe na huyu mtu. Kwa hiyo inategemea sasa maombi ya nani yatafika kwa haraka. Unajua ulivyosema kwamba Israeli imesema inawakaribisha kwa mikono miwili. Yes. Nimekumbuka ile story uliyoweka nisimulia kwamba kuna jeshi fulani lilikwenda kupigana na Urusi. Afrika kuta Urusi mwenyewe ameipiga moto nchi yake. Alikuwa Napoleon Bonaparte mwaka 1812. Alikuwa kiongozi wa Hispania huyo. Yeah. Alipiga kila mahali mpaka Rumi akamteka mpaka Papa. Una akili kweli unamteka kiongozi wa kidini? Akaenda kumfungia huko wapi? Huko kwa Hispania. Yeah. Alafu sasa kwenye hiyo piga piga akasema hasa anaenda Urusi. Ameenda Urusi pale na jeshi la watu kama 800 hivi. Basi ya kwanza amefika demo ya kwanza akuta Moscow imechomwa moto. Yani Moscow inawaka moto hivi. Nani kachoma moto? Kumbe ni wenyeji wale wa Urusi wamechoma moto, wamekaa huko pembeni wanamsubiria. Alipigika akabaki na askari 20,000, akainua kitambaa cheupe juu akasema Bwana asifiwe, amani ya Bwana itawale mahali hapa. Basi baadaye akaondoka. Kwa hiyo Waisraeli wamesema, Wayahudi wamesema tunawasubiri. Yeah. Kwa hamu. Lakini vita sio vya kunini. Ila tu mimi ni sasa tuje hapa kusema kuwa tungependa sana amani iweze kuwepo Mashariki ya Kati. Yeah, sawa. Yeah. Lakini Israeli kwa kweli wamekuwa ni wauaji. Ukumbuke hapa tunapoongea ni wa Palestina zaidi ya 160,000 wameshauawa. Ila taarifa zilizoko zinasema ni watu kama 40,000-30,000 na hivi. Lakini Wayahudi ameua watu wengi sana. Ndicho hicho tunachokikataa. Hasa watu wasema mbona nao Hamas ya walienda waliua watu kule, ni ukweli. Na unakumbuka mwanzo tuliwalaumu sana Hamas. Ukasema hiki kitendo walichokifanya
Hamas kitawagharimu. Watu wao hapana, na watu wengine hamna nyinyi. Lakini ndivyo hivyo, kwa sababu si tunaangalia mambo katika uchambuzi wa kuelewa mambo, sio kuwa na ushabiki wa mahali fulani. Kwa hatuichukii Israeli, mimi sichukii Israeli. Israeli najua mimi ni Mkristo na najua asili yangu ya wokovu inatokana, lakini haimaanishi kuwa hawafanyi makosa. Wanafanya makosa. Alafu hata Biblia unasomaga anasema akaingia mfalme fulani akafanya yaliyo mabaya. Ndio haya sasa ambayo Netanyahu anayafanya. Kwa kweli bwana, mimi nakushukuru sana, lakini huyu waziri wenu mkuu Netanyahu, yule ni gaidi, yule ni vampire, yule ni dictator. Wachungaji, kuna mtu wa kuombea hapa. E bana, mimi naitwa Nico na mimi ni African boy, nilikuwa na mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu, na hii ni channel yetu pendwa kabisa. Usiacha kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Na uambie wa muombe Netanyahu aache kuua watu. Netanyahu endelea kupambana, tutetee taifa la Bwana.